Lockdown. Oh, yes, man, Joel. As you man, you don't come to us. Okay, all right. But before we get to the lady, I want to tell me what's the story about that. Just be very brief. What's the story? I know it's a big, it's long, but generally, you talk about it. Okay. Story of Kaine is a Mungati Kaine, you know, in a boy from a stage. Oh, all right. Yes, I remember. All right. Okay. Kanjuri. Kanjuri is. So no one upon the comments, no plan. So my friend was a director. Director, we go na story so, but the story ka yena na story ka ipa, nga chukere watu wando, wanga ipone. So ndi mo na kwa director nga panza, ay story za funga so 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 so. So ndi mo tapo tapanga story. Story ndi wapena mwenye zifunga chua ti Ankara Land Road. Na kwa ya ruwa, so ndi mo kwa magaiz wa vii, pina Ara and Village. Magaiz, bwantu ni film ni comedy. So ndi mo tapo tachaira comedy. But na hivyo magazi kani ni mwanza ni musician ni maini. Yes. So ni mbaba kwa ni mwanza kuja njaka ni paichu ni mwanza ni comedy kanchuri. Na kuna chenye mwanza ni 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 mwanza. Yes. Okay, so I have number of Dala actually. Oh, why? Number of Dala. Yeah. Okay. But imagine Siri. So he has to get commitment. But what is it? So when you get as a team, in what experience so far, tell the guys that you have? Oh, my guys are mainly now. Zero visa. Visa. And work on that. Kwanza kusimama kumkira na mzaki ni mzaki. Yeah. Bebe, inoro ya mnyo ya kwanza, mtende ya mtu. Ine ndine mai wa kanchuri. Ndine mwana wa kanchuri? So kanchuri ni wosu kune? Mwana wa kanchuri. Yo. Awe, ndimo mchura zowe. Okay, so, mwapanga mashiri za gati kwa mtendere. Ama episode na gati. Okay, no, we are hoping because we've done so far. I don't know if you're doing a five. Yeah, okay, so we're hoping that you're going forward to be able to